kama county government, county assembly na county executive. Hii maneno ya community land tulianza 2019 February, lakini corona ikakuja kidogo ikasimamisha ile mpangilio yetu ya kuhakikisha kwa community land na kwa register. Na vile mnavyojua, kati ya county 24 ambayo iko na community land, Isiolo peke yake ndio haikufanywa public protection na national government, ambayo tulifanya hii mwaka pia. So hivyo tumekuwa sasa 24 counties, tuko kwa sasa orodha moja. Na sasa ni tuko na tunatakana to register community land. Na ilipokuja community land katika Isiolo, watu walikuwa wanachukua kama njia rahisi. Kuregister community land sio rahisi, ni process. Na katika Kenya mzima, Kenya yote, katika sehemu yote ya Kenya, hakuna sehemu yote community land imekuwa registered paka sasa. From unregistered community land to registered community land, hakuna community yote paka sasa. Vitu tunasikia upande la Ikipia ni ranches ambayo inakuwa registered into community land. Na kwa hivyo vile walionea, ikiwa ni ranch inakuwa ya watu fulani ambayo wanajulikana. So wanaweza register land yao kutoka ranch paka community land. Yetu ile unregistered community land, kwa vile community si homogeneous, hata watu ile community yenyewe hawajuani, inatakikana uchukue muda na lazima uangalie kwa taratibu ya kwamba community yote wamekubaliana. Kama community yetu kama Isiolo, kuna watu ya ukoo fulani wanaishi kwa sehemu moja ikisema no, basi hiyo registration inasimamishwa. So kwa hivyo inatakikana tukae kwa meza, tujadiliane, to register community land hivyo. Lakini si ati hiyo rahisi tu inakuwa registered hivyo, itakuwa process. Na lazima wa the owners wenye ardhi ni community land, na ile anashika ardhi kwa custodian on behalf of the community ni county government. Na kuna national government, kuna wafadhili kama FAO pia tuko nao. Lazima wakitembea kwa community, hii group yote waende pamoja, hasa county government na developmental partners ambaye wanatusaidia, wana support registration of community land, ili community wafahamu kuna serikali na wafadhili ambayo wana register community land. Wafadhili wakienda peke yao, inaleta kidogo mgogoro kati yao na county government. So lazima uwe uliano katika county government na wafadhili waende pamoja, ili wakiongea wanaongea lugha moja. Lakini kwa sasa ile changamoto tuko naye, wafadhili wanaenda mbele, county government pia wanaenda kivyao. Sasa hiyo utaleta uhasama kidogo, watu hata hawatasikizana. So kwa hivyo naomba tuhakikishe kwamba wakati huu tushikane, tuhakikishe ya kwamba tutaenda kwa mwendo mmoja registration.